Wewe Mungu mkubwa ambao umetufikisha tarehe ya leo tangu tumeanza 2025 Baba, Janvier 2025, hakuna aliyelipa kitu kwako ili awe na pumzi ya uhai kwa siku ya leo, lakini neema yako imetulinda sote Baba. Neema yako Jehova imetufikisha tarehe ya leo, ndio maana tunajaa mioyo ya kusema asante kwako kwa ule ulinzi umetulinda na jamaa zetu. Kama tumepumua leo tunasema asante. Ni nani mwingine mlinzi kama wewe? Nani mwingine mchungaji kama wewe? Hayuko na hata kuwepo. Ni wewe tu ndio unastahili sifa zote. Utukufu na wewe na heshima zina wewe siku zote za maisha yetu. Pamoja na hayo, Mungu wa neema, tunaendelea kuacha mkutano wetu katika vitanga vya mikono yako. Achilia Roho atawale, achilia nguvu za mbingu zitembee mahali hapa, achilia uwepo wa mbingu utembee na jina lako lipate kutukuzwa. Neno lako tunalizogeza katika vitanga vya mikono yako. Mjakazi wako Mungu anataka usimama. Neno ambalo limeandaa kwa mkutano wa leo haukutukusanya hapa kwa bure, lakini ni kwa ajili ya kulisikia neno lako. Umtumie kama chombo chako kiteule, na kila aliyekuja na kiu atoke hapa amefarijika kupitia neno la mchana wa leo, kwa jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Kabla baba hajaanza sauti kuomba, tutawaambia ya kwamba fasi ya kujisaidia ni huku. Naweza kuingia kwenye mlango ule na utaenda vile, msihangaike. Asante, karibu baba. Mungu baba yetu, Mungu msaada wetu wa kila wakati, tunakushukuru kwa kuruhusu ya kwamba tukuwe hapa. Tunakushukuru kwa neema ya mchana wa leo Mungu. Baba, tunamuinua mtumishi wako kwenye vitanga vya mikono yako. Bariki neno lako Mungu, kwa sababu tunajua ya kwamba neno lako ni chakula katika safari ya kwenda mbinguni. Neno lako ni dawa ya kuganga mioyo ambayo imejaa vidonda. Onekana mahali hapa kwa mchana wa leo Mungu, katika neno lako kiganga mioyo ya wana wako Mungu. Mioyo inayojaa vidonda kwa mchana wa leo Mungu, isikiapo neno lako Mungu, ipate dawa kutoka kwako Baba. Na muinua mtumishi wako kwenye vitanga vya mikono yako Mungu, aongozwe na Roho wako Baba. Umutie nguvu Baba, na wale wote watakaoketi wakisikiliza neno lako. Tuna haja yako kwa mchana wa leo Mungu, utakalo lifanyike kwa mchana wa leo, na Roho wako awe kiongozi kwa mchana wa leo, katika jina lako takatifu. Amen. Yesu alipoenda alituachia, na sasa tuifanye, kwani wakati uyainue macho. Tusimame, yainue no tafakari wimbo. Ainue, tuyainue macho, macho, uyatazame makuu. Usisimame, usisimame bu taifa la pote. Usiku
macho, inue, uyainue macho. Ya Yesu we, tuyainue macho, inue macho, uyatazame aliyekwisha, aliyekwisha, kitazama tu, atazama ponyo, afai Yesu Kristo, afai utumi ishi na ufarume. Uyainue macho, uyainue macho, uyainue macho, uyainue macho, uyatazame. Pokea subuhi, buhi yami, watapo takapo patata aji watumishi wa, tuyainue macho, uyainue macho, uyainue macho, inu macho, uyatazame kaa kimya, ambia Mungu akusaidie kufanya kazi vema. Karibu kwa maombi. Umutumikie bila unafiki. Ufanye kazi juu siku moja utatoa hesabu. Taji zimeandaliwa kwa washindaji wanaofanya kazi kwa moyo. Ambia Mungu akusaidie mutumikie kwa moyo. Wakati mgumu umutumikie kwa moyo bila kuangalia mtu. Umuone yeye tu shefu. Asante Mungu, maana unakuya sema na kanisa lako. Nakushukuru maana Baba unakuya sema na mtu hapa rakafai mai. Njoo maana mimi nakuita njoo. Maana unanikubali hapa, usimame useme hapa. Unakubali useme hapa. Na hivi ulikubali utasema hapa njoo. Muda umefika useme. Hakuna kenye kitakuzuia usiseme. Maana wewe ni Mungu wa roza wenye mili. Hakuna neno lisilowezekana. Kanisa ni lako na watu ni lako. Bwana wa kanisa njoo ulihudumie kanisa. Miungu yote nyamanze kimya. Ratefae maekai. Mamlaka yote nyamanze kimya. Ili Mungu wa mbingu na nchi, Bwana Yesu aliyefia kanisa, akuye aseme na kanisa. Na kushukuru maana utasema na mioyo yote itakubali, maana ni Baba amefika. Rantesite gloria. Haleluya. Asante Mungu. Amen. Amen. Na wasalimu katika jina la Yesu. Mimi ndiye evangeliste Beatrice, mke wa Pastor Maurice, na kuwa evangeliste kuite msepake kabuye chai. Amen. Fanya kazi kama vile Mungu anavyotuita kufanya. Nimemshukuru Mungu maana ameniita niko binti nimtumikie, nikakubali mwito. Nilikuwa nasoma masomo nipasha kwa masera.
Lakini Mungu akanionea huruma, akanitosha kule kuupotevu, akanionyesha njia ya uzima. Haiko njoo vile. Si nilikuwa napotea. Mungu akanionea huruma. Tunasoma neno la Mungu. Somo letu tutazungumza daraka ya mama na nyumba yake. Bei yake, daraka ya mama na kanisa lake la mahali. Tutafanya sentezi. Msomaji mzuri, wasomaji wakwe tayari, mai tutasoma. Tusomea Mwanzo 2:18. Na msomaji wa pili anasoma Mithali 31 mstari wa 10. Atashuka polepole, tutakata vipande vipande, tutaenda polepole. Karibu. Akasema, si vema huyo mtu awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Amen. Amen. Mithali 3:1 aya ya 10 taishia 15 kwanza. Mithali 3:1 aya yake ya Ndiyo mama. 10 mpaka 11. 15. Tusome katika jina la Yesu. Kama kizazi okay. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mmewe humwamini, wala hata kosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, hawapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wasaidizi jambo. Wasaidizi jambo. Uliza mwenzako, noe ni msaidizi kwa mume wako? Muulize kwa polepole, uko msaidizi kwa mume wako? Au uko mwiba? Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu aishi peke yake. Nitamfanyizia msaidizi wa kufanana naye. Eski unafananaka bwana wako kweli? Watu wakisha oana wanakuwa pamoja, wanaanza fananana. Abaya kwambia unafananaka bwana wako? Abaya kwambia vile? Si mnakuwa mwili mmoja. Wa kufanana naye. Huyo Mungu ni wa bien. Aliona vitu vyote vina wasaidizi. Mtu tu. Na ndio representant mwenye atapresenter dunia, atagere vitu yote. Tumufanyie msaidizi wa kufanana naye. Kwa kifupi, wakati Adamu walimpatia apatie manyama yote majina, viumbe Mungu aliumba, alipatia mbuzi jina, akapatia kuku na kadhalika. Adamu hakucheka. Adamu hakucheka. Sasa Mungu alipata ile ufunuo kusema, na tumufanyie sasa responsable, msaidizi wa kufanana naye. Aseme katika ubavu wa Adamu Mungu akampa usingizi mzito, akafanya operasyon ya sans cicatrice. Siabakie Mungu.
Vile vinakusumbua, kuna operasyon ya Mungu itapita. Ule akafanya operasyon kwa Adamu, akamtosha Eva, pia mpaka leo angai na operea magonjwa na kuna cicatrice. Unayamini Mungu? Upokee muujiza. Amena. Amena. Adamu akalala usingizi. Mungu anapiganaka usingizi mzito, na Mungu akafanya operasyon ya kumtosha Eva na akamtia pale. Sasa alikia fungula macho aseme huyu ni mfupa wa mfupa, mnyama wa mnyama, nitamuita maana ametoka kumoyo yangu. Amena. Sasa msaidizi ana kazi. Unazania kazi ya msaidizi ni ya kidogo? Ambia mwenzako uko na kazi kubwa. Uko nachunga mtu mwenye anaitwa yeye ndio kichwa. Sasa wewe ndio uko nekala karibu ya kichwa. Tena Biblia inasema ya kwamba mwanaume ni utukufu wa Mungu. Mwanaume ni utukufu wa nani? Wa Mungu. Sasa ule utukufu wa Mungu njoo onekala karibu yake. Au yeye kwenye alizaliwaka, au yeye misingi ya jamaa yake. Unaka misingi nasumbuanaka. Sasa uza kwa mwenzako uliendaka misingi gani? Misingi enyo lingia amo. Ukukutani waka hako, ile tunda la upendo tu likaumbika ndani ya ule baba, na ndani yako mkakutanana na mkakuwa mwili mmoja. Amena. Pamoja na kuwa mwili mmoja, wewe unakuwa na kazi ya kuwa ede maso wake, msaidizi maki benye atafikia yako unafanya nini? Wewe unamupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hata gusa wewe unafanya nini? Na ni mwepesi kumpatia benye nataka. Sasa kazi ya msaidizi, ili ufanye msaidizi vema na ule mtu umufikishe mbingu. Amen. Ili ufanye msaidizi vema na ule mtu umufikishe mbingu na yeye akufikishe mbingu, ukue muombaji. Ambia mwenzako uzifunze kuomba leo. Haiko niko na masomo nje tamuintimide. Masomo yako tamuintimide. Haiko niko na mali sana. Basi mali yako njoo nini? Mali hezi nunua mapenzi. Na mali hezi uza upendo. Upendo iko tunda ambayo inatoka kwa Mungu, inaingia ndani. Unaweza kuwa na mali na unafanyia ile Bwana kila kitu inawezekana, kama ndani mwake hamuna kukupenda, unasumbuka bure. Si utamuzia veste na unarepase na unamkalangia benye anapendaka, lakini atenda kula bishogoro yenye ina mafuta. Juu kule kuko nini? Upe. Amena. Waambie Mungu, huyu Bwana mwenye unanipa, ulinipatia kichwa ya nyumba, njoo utukufu yako, unisaidie upendo yake sipungukake kwangu. Upendo ya Bwana kitoka kwako mama, hakuna reparasyon. Utaita bapastere yako, japo naye alikuwa pastere mwele kanisa, na Sama alikuwa kiongozi wa maombi. Sama muliowana iko kiongozi wa kwaya, muliowana yenjo presida wa bajene, muliowana iko presida wa bashemasi, lakini akikutana na shetani anamupiga, anamutosha upendo kwako. Nabidi ujifunze kuwa na institut magotoloji. Pamoja kuingia mu institut magotoloji, ukujifunze kuwa na samea. Vitu vingapi vile? Kama utashindwa kuomba
na utashindwa kusamea na utaenda jenamu. Muna kama benye ndoa ba mingi biko enda jenama. Alifanya kazi yote ya Mungu, lakini probleme ya nyumba yake na mkosesha mbingu. Pole. Amena. Msaidizi ana kazi kubwa. Utamsaidia mume wako namna gani? Utamsaidia aendelee kufanya kazi ya Mungu, asianguke. Maana wewe ndio unakuwa piliele yake. Fere ya betu, nguzo yenye na mubana ili asiende kule nje. Ni maombi na kujua kusamea na kuwa na mshauri. Amen. Amena. Inakuwa vingapi? Maombi, kujua kusamea na kushauri. Amena. Haleluya. Sasa utamshauria sana kwa tu kunjia kule, ona vile ulifanya. Ndio akili ya wanaume hii. Kwa na wenezake akili, ujue nafasi ya mazungumuzo yenye anaweza kukubali kwae. Juu mwanaume alizaliwa na tabia 3. Na hii tabia 3 huwezi kuibadilisha. Juu alizaliwa nayo. Amena. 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 Ya kwanza alizaliwa na tabia ya ufalme. Yesu ndio kichwa ya nyumba. Maana mwake haiko mfalme. Iko mfalme mule mwake na nyumba yote yeye ndio kichwa ya ile nyumba. Na inabidi vya vyake vyote avitawale. Sasa wewe umwachie gerance atawale. Amen. Alizaliwa na nini? Utawala. Amena. Na Mungu akaambia Eva, kwa kuwa ulitii sauti ya nyoka, mume wako atafanya nini? Na tamaa yako itakuwa kwa nani? Sasa unje nimpatie ile utawala. Ukwe na pesa, ukwe na masomo na ukwe letre, atakutawala tu. Ujiuzie sipere uvale, ujenge nyumba, aikale mwayo, itakuwa nyumba ya nani? Hata unavalaka masipere ya we peke, unavala mazilipendo we peke, unemeaka we peke, unaebaka mimbo na zala, mabyote vyote vya kumaternite we peke, bibi ya nani alizala? Sivi ya Fisto alizala. Aitoa kumaternite anapendeza. Ulijipanga lakini wanasema utukufu ni ya nani? Sasa sumwachie tu apate lo, hautamunyanganyaka hayo. Amena. Ujenge ile nyumba we peke, ufuniki aibu. Nyumba ya nani? Ya Fisto. Fisto ejengaka nyumba na alikapambaka, kumbe hamuna hata yake samfra. Kumbe Fisto iko irespo. Amena. Ujitame mnyumba, najivaishaka mie peke, nakulaka, unaenda tu musoko, nipatie 25 kilo ya bunga, nipatie saki 25 ya maragi, nipatie. Bibi ya Fisto anemeaka. Mwaneze ingia mwele nyumba, anaanza pata nafasi. Pata kupiga vita ayo yenye luko. Amena. Asa vese unemea, ujosa utainuka juu ya kichwa. Inawezekana hii mabege pande kukichwa. Na uweme, na uvale, na ukule, mabege haitapitaka kichwa hata siku. Akwe iletre, akwe ire, anabakia tu.
msaidizi ukuwe na moyo mkuu. Amena. Ukuwe na moyo na uache kiburi juu Mungu alikubariki. Mungu aliangalia hii kichwa haina maturite. Mwa hii kichwa hamuna maono ya kuona vision de loin, maono ya kuona mbali. Yeye akipata yuko na maono ya kuona hapa, ya kubakia tu hapa. Ndio kuna mtu mwenyewe alizaliwa Bukavu, akazaliwa Fopa niseme Bizimana, na anakomalia mule na anaoea mule na anarizika kubakia mule. Hata unaweza pata maono wewe bibi atupanule mipaka, twende hata basi muesanse, tufikie basi pale Kangambo, yeye saka rizika na pale. Na kuna wakati anafungwa na misingi ya jamaa. Amena. Sasa wewe usiende naye haraka. Kamata magoto. Uko na maono ya bien, lakini kama hauna maombi haina kibali. Ili upate kibali, piga magoti. Mtu mwabarikiwa. Ndio kwa maana Esther aliambia Wayahudi pale kusura 4, munifungie siku 3 ili niende lomba ruhusa, nini sema na mfalme alibere taifa nipate kibali. Ile 3 jours ya Wayahudi ilikuwa kuomba kibali kwa mfalme, balikuwa naombea Esther kibali ili apate kibali, mfalme amkubali. Kama maisha yako hamuna kibali, hata ukuwe na sura nzuri, hata uyue piga, hata uyue emea, hata na kitando nafanyaka vyote, kama hauna kibali kwa ule Bwana, utenda jenama. Leo Mungu akusaidie uko na hitaji ya kuomba kibali. Mtu mwana sikiele jambo, njoo jibu yako leo ile. Walipokupiga vita, shetani aliona tu akunyanganye kibali, akatusha kibali kwa yako kwa Bwana yako, anza kuona salu kitu. Sasa ile kulia yako haina solution, kwenda kwenu haina ndio solution. Kutoka mwale bunyumbo na ndio leo ngine bunyumbo na kuwa muzinifu. Warumi sura 7 mstari wa 1 inasema mume anafungwa na mke wake wakati iko hai, na mke anafungwa na mume wake wakati iko hai. Hauna droit ya kuolewa kama wanako angali mzima. Na maana kuoa, ndio Korinto anasema pale kusura 7, mwanaoa yule aliachwa na Bwana anaitwa mzinifu. Kwa liendaka mubunyumba yenyewe mwenzako endaka kwabo, naonekala mwele bunyumba uko tu mzinifu. Unafurahia mwenzako atoke na wewe ingie. Fimbo lipiga mwenzako usitie chini ya kitanda. Kama Bwana alifanya bibi de confiance kwa mwanamke wa kwanza, na wewe usifurahi. Ile alifanyia bibi wa kwanza, na wewe atakufanyia hayo kesho. Halo? Unakwazika? Kama unaendaka mbunyumba ya watu mama, hivi utumikie Mungu na uende mbingu, anza omba Mungu kisi utoke mule. Juu hii mbingu tuko natumikia watakatifu, Mungu anaheshimu ndoa sana. Habari ya ndoa mbinguni, kama tu bwana yako angali mzima, unaenda kwa bwana mwingine, uko mzinifu kwele bunyumba ya watu. Sasa kama ule bwana anakuwa kadre, acha ile akadrema, eri kule chakula cha sombe na salama, kuliko kule mangombe na uende jehanamu. Munakwazika? Badeze mbiro munakwazika? Toka tumbu nyumba watu pole pole, achia wa kwanza. Msaidizi ukuwe na kazi ya maombi. Umshaurie Bwana ili asianguke. Unajua mwanamke mmoja Yezebeli mbiblia,
kitabu cha Wafalme, akashauria bwana yake mubaya 21. Yezebeli anashauria mfalme Ahabu alete miungu ya kwao, anaitia mtaifa na anasema mwenye ataabudu ile miungu ya kwao atauawa. Mfalme akaanguka. Kwanza alianguka, aliacha shauri, alienda kuoa mtaifa kinyume. Mungu asemaka wasiende wa mataifa. Mtaifa analeta miungu ya kwao, bali kichwa idomine, kiwiliwili kadomine kichwa. Amena. Adamu aliyemwangusha ni Eva. Mungu aliambia Adamu, matunda yote unaweza kula, lakini hii hapa hii utakapokula utafanya nini? Utaishi. Sasa Mungu alipatia Adamu sheria, Eva hakukua. Lakini upendo ya mwanaume akikupenda, ni maana wanaanguka haraka. Mwanaume ko feble. Yeye alipewa sheria na Mungu. Lakini yeye anavunja sheria, mwanamke mwenye ishutu ya upendo ya kupenda Eva. Jutu ya kupenda Eva anamletea tunda. Ile roho ya kukaripia ile makali yuko ndo ya tatu akukaripaka. Mungu benikatani si utaniingiza mwelere na tena naye akaonje. Na akashindwa kuomba msamaha. Kuomba msamaha ya papa rarema. Vile biko tu bashefu na biko bashefu maana wanataka make biko karibu na Mungu. Sasa wewe juu ushi na ule shefu na aende mbingu, uko na mtangulia kumuomba msamaha. Hata yeye ndio alikosa, juu mufundishe, umupeleke mbingu, mwambie unisamee. Hata alipiga wenyewe akupenda, umwambie unisamee. Hata akukula chakula yako, umwambie tu unisamee. Kisha uone kama ni atakwambia mimi nakusamee. Akikwambia mimi nakusamee, umukamate na mikono mbili. Jukuko mwenye anaweza fanya kosa na hata ombaka msamaha. Na hata mba mama kwa mwenye bae omba msamaha. Somba msamaha sio niko duru. Basi ndio utakuwa duru. Njoko clear juu unapatana na nani? Na Mungu. Eva akaangusha Adamu. Na Adamu hakujitambua, anatutia mauti leo. Anakimbia. Adamu uko wapi? Nilisikia sauti yako nikajificha. Adamu ulikuwa tuna nikwambia usikule ule mwanamke uliyenipa. Muda nilikala mie peke, sikupoteaka. Mwenyewe uliniletea. Ndio aliniangusha. Mungu anasema kwa mwanadamu kumpatia kitu wenyewe aombe, ikileta problem itanirudishia hayo. Kumbi tangu leo ombeni ndio mtapewa. Juu Mungu alipatia Adamu mwanamke mwenyewe kuomba, watu mbusingizi mfupa yangu. Sasa nafanya kosa, anaambia Mungu ulinipa. Miaka niko na wewe ni saa kule tunda. Juu tule niletea yeye anaingiza mkishawishi. Mungu anasema Mungu mkatia mtu kitu wenyewe kusumbukia, ayo valere yayo. Kwa mwanadamu imbidi apate kitu aombe. Na ndio maana usingo yake vitu vitatoka mbinguni, hapana. Hakuna kitu kitatoka mbinguni, inabidi utumiki. Amena. Ndio Mungu akaambia Adamu, tangu leo kwa jasho yako. Ndio maana akitoka kwa ile jasho umutie moyo. Amen. Haleluya. Utamsaidia umutie moyo. Baki mupiga vita mukanisa, usiongeze vita. Wewe tosha makuni kumoto, umwangie maji ya baridi. Amena. Bamba wengine banapiga banake vita mukanisa, anakia mupige ngine munyumba. So unampeleka jenama. Baki mupiga vita mukazi, wewe simpige vita munyumba. Tosha makuni kumoto yako wewe, mwanga mai kumoto yako izimike ili munyumba apate starehe. Amena. Asikose starehe mukanisa, pia ikose munyumba. Unajua masiku bapasta biko na magumu sana. Shetani aleta ufunuo kwa watu yote. Manake kama hutakuwa pastor mwene kanisa, maana hautaenda mbingu. Ndio kila kanisa iko na vita ya mazabao. Bachungaji pole. Vita iko sana.
Manake vita inenuka tu kwa wachungaji, atoke na mie niingie. Kuko nini pale? Na mwingine anaingia au mwisho kuitwa na Mungu, kutuangalia habari ya sadaka. Leo zinaingia. Leo zinaingia. Mtu akiingia pale, naye atakula. Haiko ndenda mbingu. Haiko kila mtumishi anatumikia mbingu msiku za magharibi. Wanatumikia matumbo. Asa vile wanatumikia matumbo, wewe mwenye badala ya kutumikia Mungu mwa madhabahu, usimupige vita mnyumba. Ukue base arriere yake. Uitiki amena. Mama kuwa base arriere ya baba. Ufanye mafika yake ya maombi kwa ajili ya mwana yako. Amena. Mambo ikiinuko simusaidie kuhuzunia kumwambia hapana, tulia. Akikia na vya mingi unamwambia hapana, wewe mtie moyo. Mwambie hapana, ili nalo litapita. Tuombe Mungu. Tuombe Mungu bwanangu. Na ubasamee wale watu. Ubasamee, unakuwa mshauri. Maana mwanamke ndio premier minister wa Bwana kama unakubaliwa. Amena. Ndio mshauri wake wa karibu. Umshaurie na iko kushauri pia. Pia umuridhishe kwa kitendo cha ndoa. Kiangalia kitabu cha Wakorinto 7 inasema mume ana ruhusa, ana amri. Na mke ne ana bamele jene biko umu 5. Pole mubarikiwe. Ana amri. Haiko juu kunuzia sipere, basi biko vya kujishana. Basi biko mushambre muko biashara ya kujishiana. Hapana. Mke ana amri juu ya mume wake. Kwa mwili yako, haiko tena yako. Iko na droit ere yote nya anapenda. Muache akunywe maji ya mbirika yake mwenyewe. Amena. Amena. Na maziwa yake yako imutoshe siku zote. Unajua kuna madhaifu watu waliumbwa tofauti. Muko mbali. Watu waliumbwa tofauti. Amena. Wapapa waliumbwa tofauti. Wamama waliumbwa tofauti. Kila mtu jinsi mwili yake naenda mpaka Mungu njoo amsaidie. Sasa wewe mwanamke kama unakuwa naye bisirani tu jua likukwaza mchana na unaingia mshambre, basi mimi nachoka aende sasa wapi? Kuko wenyewe wanaanguka fatana na maisha ya ndoa mwa mnyumba. Mnyumba wewe tu ni baderestage. Ukiingia mshambre unakata kura masinga yote, unaenda kule kwa senelo unakata. Unakata senelo unaenda anzia kuluzizi. Sasa papa anaingia aseme a repasser a blancher fere inafaa nini? Papa ataka blancher telefone anasema basi ni blancher resho kura. Sasa mama kiongozi, ukitaka ujue kama ule mama mchakazi wako alienda kata kwese ndio alienda anzia na anatia giza mnyumba, ulamukie mwake usubuhi. Ugonge tu odi. Kapa panya alikuwa msalo, ataingia mshamba. Atamwambia karibu. Karibu mama. Na anaingia mshamba. Kiongozi wako pale nje. Kiongozi wako yuko pale. Unasikia neno? Kiongozi wako iko. Hakuna mwenye anakufundishaka. Kana kufundishaka, ndio mwenda fundishwa vile mbona kata mwanzie ukata kula, ndio mnafundishwa vile. Kiongozi wako yuko pale. Lakini kama kureli ilianzia kwa SNL, akablancher resho ikaitika, ana blancher faire la repasser na itika, kila anatia pale kule anasema niko tayari. Mama kiongozi ingia mnyumba na senkele odi, papa ataitika preza. Mama kiongozi jambo na tutembelea leo. Jambo mama. Habari ya siku mama. Siku mingi mama uonekane. Ukiangalia Brigitte. Brigitte mama akakuangalia hapa. Kumbe vitu viko
umurizishe. Unaya kurizika. Mwenye anarizika, maki anakula na anafanya nini? Na anashiba na anasha. Achoke na asime tu mimi nafika mwisho. Lakini hapana wewe, mimi nachoka. Unanipatiaka nini? Ile saa haiko ndio saa matribunale, haiko saa mabari lipitaka. Ile saa ni saa tena mnaanza upya. Ndoa na heshima. Maki kama uliolewa ni juu ya ile mama. Kama ni kupiga marestora iko napigaka bien. Kani kufula banajaa fula tu pia. Kani kurepase banarepasaka kule banafuliaka. Lakini juu wa Korinto 7:1 nasema mwanaume na simuguse mwanamke. Kila mwanaume na wewe na mume wake na mke wake huyu kwa ajili ya zinaa, kuchunga utakaso, kwa na bwana wako umoya na bibi yako na wewe umoya. Sasa musimane. Lakini mupatane. Amena. Tena isikue bila kiasi. Asema mupatane ili muende muombe. Kumbisone njia mu maombi mama, unafunga ndoa. Na Mungu wetu wa maombi kwetu kanisa yetu ya Chaya anasemaka hivi. Ba mama Marie, tuko na maombi kesho. Tuko na maombi jeudi. Kila mtu ende patana na mume wake. Anatia ini semene katikati. Tutakuwa na maombi jeudi, juma kesho wala mardi. Ba Marie, wewe ongea na bibi na bwana yako mzuri, ongea na bibi yako, mupatane mmalize vyenu, mkie tuombe, msituharibishie zamu. Masa munaingia maombi munafunga vile vyote. Amena. Lakini mwingine kwa maombi na iko mwavyo. Alifunga bugali lakini hakufunga ile. Unaharibisha zamu. Unaharibisha zamu. Kwa unafanyaka ndoa na huko mkifungo na kifungo haiyaishaka, unaharibishaka zamu. Uliingia msijuru, unaacha kula chakula tu mchana lakini usiku fete. Kama utafanya maombi ya kujirarua, na utajirarua mvyote. Amena. Amena. Na umupende sana hata ni mupagani. Maana kwambia mkataji shiko mpagani. Umubembeleze, usa ndio umubembeleze mzuri kumupitia wewe aingie mkanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kutandika kitanda yako mzuri, utayarishe vifaa yote ya kitanda bambene jene. Kwa na base yako mule mshambre yako. Kwa nilekana kufataka neema kufa mariage, ulezala muka busubuka kwa marie. Lakini Mungu anakusaidia leo upate ineno. Kwa na base yako, kwa na mishware yako munyumba. Kwa mule mshambre yako, kambeketi kako kiko mule. Mishware yako ya mzuri kiko mule. Kasavo ka harufu kiko mule. Kakutengeneza papa. Amena. Oshangale. Mwanaume wa mtu njoo mtoto wake wa kwanza. Sasa mtoto wa kwanza utamkamata. So usiniveve. Sasa utamutia kumigulo na mutengeneza.
mwanamke mwema nani aweze kumpata? Mwanamke mwema ase ni bei. Ni bei, ni kitu ya bei. Inatafutika mulimwengu abamupate. Aseme ana tabia zake. Mwanamke mwema aonge yake haraka haraka. Amena. Haiko wa magomvi, haiko wa matribunal. Kila siku jamii na kusanyika mkartie bibi ya fulani. Ani muimbaji mkanisa pole. Musoke ya Sambazo isaka julikana. Musoke ya Ndungu isaka julikana. Kote kona shindaka na uko naingia mkanisa hauna ushuhuda. Na mwingine mkartie kwa mambia Mungu utusaidia aende muvile. Atutokee. Ndiko na kuombea bashirani yako upate nyumba uende hata Labote basi bora babakie na amani. Na Mizali 23 inasema mtu kujitenga na ugomvi ni faida kwake. Kila mpumbavu utaka kugombana. Ni heri ukale muinchi ya jangwa na manyama uliko mwanamke mugomvi na muchokozi banani baibadishi na Ana. Unaamba ndaana ba Penina balichokoza Ana. Penina maana yake za kitu ya kuangarangara na Ana maana yake neema. Huyu wa neema alitulia anachunga Mungu alete neema. Ndio kuangarangara biteze mbiro yo binarukubaki binaondaka bisaka fika mbunyumba ya watu. Mwenye atafika siku moja. Mungu akusaidie mama. Uyo kumchunga mume wako. Chunga na watoto yako. Aseme mwanamke mwema analamuka kabla usiku hayakucha, anapatia watu yote chakula. Amena. Haiko mchoyo. Na watoto ya shangazi na wademai na bayomba bot kusani moya kumeza. Bwana wako atakuaminia juu unamutendea mema wala si mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Aseme ni merekebu ya biashara. Anda langula vitu analeta munyumba. Mama, ukilangula sambaza, ukilangula mboga wa uchungu, ukwe na madivere komplike au yafanya vya ajabu. Ni devoir ya mama munyumba yake. Amena. Daraka ni devoir, mapashwa. Na ujenge nyumba ya mzuri, na upeke njoo utie depo, uende Kampala, uende Goma, uende Kumashinji Busubui, ulamukie wapi, ingali mapashwa yako au yafanyaka vya ajabu. Ndio maana usiinuke, utulie uyo kama niko tu mapashwa yangu, Mungu nibariki nifaidike ndani. Mungu atubariki. Mchunge mume wako, chunga na jamaa yako, na uchunge maisha ya Bukristo pia. Na hata bajirani yako, ukwe mpatanishi. So unaingia mjamaa patanisha watu. Heri wapatanisha. Watu wana wa nani? Wana wa Mungu. Kwa dakika 5, Daraka mama na kanisa yake. Unaangalia kitabu cha Luka sura 8. Aseme Yesu alikuwa anazunguka akienda anatangaza injili. Na wanafunzi wake na wanawake kaza kwa kaza walikuwa wakimhudumia na mali yao. Wanawake ndio walihudumia Yesu. Maana kila kazi Yesu alifanya yenyewe ilihitaji amo franka, ilitoka mfuko wale wa mama banamhudumia na mali yao. Kanisa ikipata mama mwenye anaokoka, mwenye anajua na devoir yake mwele kanisa inapona. Amena. Kama vile mama anapambaka kanisa yake, anapamba nyumba yake, unashughulika juu ya nyumba yako, uuze sahani, uuze nini, munyumba muko masahani tu ya papa. Hii maje de termose ya papa hii esume ya papa hii base ya papa kuna wii amo hii. Hivi ufanye vitu ya zaidi ndani ya kanisa ya Mungu. Maana hii ndani ya kanisa ya Mungu ndio misingi ya baraka ya maisha yako. Amena. Amena. Ukwe na proje ya zaidi kukanisa.
Baada ya kuhudumia kanisa, kanisa isijengwe na malizika bila muna monima yako. Amena. Mujifunze ba mama ya serpa. Kila kanisa ikuwe na monima ya ba mama. Kama hii madhabahu ni ya ba mama ya hapa ku Yesu ni jibu. Sa magumu inafika kwa mama, ataenda bamuombe Mungu ona hii. Kama hii biti make mukanisa mukwe tu monima ya ba mama. Banaifanya muipambe kanisa. Muishughulikie kanisa. Muitendee mema, ni kwa faida ya watoto wenu kesho. Mama mwali kwa nazala mu operation morne. Operation morne. Operation morne. Siku mwake ingia maombi, nilikuwa naongoza ile maombi. Nikasikia musukume na sauti inaniambia hivi, usiombee mtu. Ambia tu kila mtu mwe kanisa aguse wenye alitowaka. Na njoo itakuwa majibu ya mahitaji yake. Kisha kila mtu kama ulitowaka karo, piga magoti kukaro. Kama ni kuwapi tia kama ni tia mkono joka ni manjanja. Kama tufanyaka changizi tia tu mkono pale. Sababu wote wakaanza omba, kila mtu anajitupa mkanisa. So mama yuko wapi ni muombe, mwenye anafanya operation na tumbi iko kule. Nikamtafuta mkanisa juu nimukirie maneno nilie Mungu juu yake simuone. Nikatembea mkanisa yote ndio namtafuta, watu kuna lia simuone. Nikapanda kumazabao, nikamkuta yuko nyuma ya mazabao. Amena. Iko analia, anakuwa machozi yote, iko mai, iko na mangika, iko naambia Mungu mareo nikumbuki. Na anabana kumazabao. Nikamkuta pale, mimi nikasema Mungu na umkumbuki, na yeye musiba ya mama nde ibakilie hapa. Haleluya. Kisha juma fulani nenda kwa maternity akaleta mtoto. Anatukusa pale kwenye alitowaka. Ukitoa kitu mkanisa uitoe kwa moyo. Mungu anakumbukaka sadaka mtu anatoa kwa moyo. Ndio kwa maana Mungu Ezekia alikumbusha Mungu be alifanyaka na Mungu akamongezea miaka 15. Toa kwa moyo. Mama usibakie mkanisa na kurazea mikono. Kama bato ya Mungu kuna pita tia na kishiko ndani. Nilikuwa nahubiri kanisa moja. Mu access ayuni mwe juma ilipita. Mama bika mchungaji, baba utuone huruma baba. Utuwasie sinye tutema karo ku mazabao. Ba mama biko na sengela mchungaji, baba uturumie sie tutema karo ku mazabao. Uza mwenzako na nyie kwani mnafanya kai? Eba mama, kanisa yenu ya Simiri na mnafanya kai? Simiri na jiko tumu. Mungu anawapenda. Muinue maono jwele kanisa. Muipambe mutie monima yenu. Enye mtaka ambiaka Mungu kumbuka watoto wetu. Juk sadaka yenyewe natoa, ukiangalia kitabu cha Samueli sura 7, sadaka ya Daudi, Mungu akatia maneno mazito yenye itamshinda kubadilisha. Sadaka Daudi alifanyaka. Mungu akatia maneno yenye atashinda kushanje. Mungu akaambia Daudi, hivi unanitolea tu kwa moyo na sikutaka na sikukulomba sadaka. Ule mtoto mwenye atanijengea nyumba, hata nafanya dhambi, sampiga fimbo ya kimungu na mpiga fimbo ya kibinadamu. Na ufalme wake itazibitike, itakuwa imara mu Yerusalemu. Na ya mwisho, na ufalme haitatoka nyumbani mwako. Ndio maana Sulemani alilewa dhambi, akaoa banamuke, akaleta miungu mtaifa. Mungu anasikia makali ya miungu, inakuwa mtaifa yake. Mungu anashuka, sitamupiga fimbo ya kimungu. Mungu anaheshimu neno lake kuliko jina lake. Maisha yako tafuta kuwa na neno la Mungu, na itakuwa na uto wake sadaka. Ukifanyia Mungu mema, analeta neno, na ile neno haitabadilika. Haleluya. Muhudumie kanisa na muhudumie watumishi wa Mungu pia. Hao watumishi hawa, kuna mahitaji yenye ko bloke. Na uende kwa hospitali na uko na franga na uende mpaka mtumishi wa Mungu anaingia mwako. Haleluya. Maana kuna mamlaka iko mu watu wa Mungu. Mwanamke Mshunami, mimi namaliza, Wafalme wa Pili sura 4 mstari wa 8. Alikuwa tajiri.
lakini iko tasa. Anaenda kumahopito yote, bana kontrole, bana angalia badokteri ba kila modele, hakuna jibu. Siku alipata ufunuo kujua kama huyu anapitaka hapa anafananaka mtu wa Mungu. Uliza mwenzako, nani anapitaka mbele yako kila siku? Mnapitaka mbele ya biashara yako, unapitaka mbele ya mlango ya nyumba yako, unamwonaka mwangaishi ule hana viato, baombaje na malomba. Anjao wana mimi niko na mnyumba ya watu ya Mungu. Wanainuka sana. Una mtu anafika mwake, anamwangalia kukiato, anampandisha. Basi ile njoko naangalia, unake kiko ndani yake. Aweza kuwa ana kiato lakini ana Mungu. Amen. Kwako kuna msaada yake kwako. Sali muingiza tu mwake, alimshurutisha. Mtu wa Mungu aendake ovyo ovyo. Niko na regrete watu ya Mungu leo, niko na watu ya Mungu niko na regrete nao. Niko binaenda tu. Bamuite huku, Mungu tu anaenda tu kule. Aenda angusha Mungu kule. Mtu wa Mungu aendake ovyo ovyo. Anaendaka mpaka Mungu anaitika aende. Mtu wa Mungu aendaki kusauti tu, nitakubariki huku, utanibariki nini? Kama Mungu ananibariki, utanibariki nini wewe mwanadamu? Hakuna. Waza niaidia mapromese mingi, kama saa ya Mungu hayafika na itafungwa tu. Amen. Lakini siku ya Mungu ikifika, bendera itasimama. Amen. Amen. Na siku ya Mungu ikifika, heshima ya Mungu itaonekana. Utajulizaka ni mie ni nani? Wewe ule. Mtu wa Mungu sali ingia mule, analishwa, anakunishiwa, anaambia Geazi, huyu mama atendewe nini? Alitia hitaji? Alitia hitaji? Mtu wa Mungu akikula mwako sitie hitaji. Akikula tu hitaji italeta jibu itakuya. Ibrahimu tu alipatia Mungu chakula, itake hitaji ya Sara. Sa Mungu tu anakula mwako, acha Mungu aende. Nyuma ya kutoka ya mtu wa Mungu mahitaji itajibiwa mwako. Sara iko wapi? Iko imani. Mwaka kama na huyu atakumbatia mwana. Mwanamke unetutunza sana, utendewe nini? Ulomboni kwa mfalme akajisahau. Sasa niko mwe mwingine peke yangu. Na mwanangu ni mzee. Mfalme yuko mikono yangu, niko na frank. Amiri wa jeshi yuko mikono yangu, niko na frank. Hana frank lakini aone kama tumbu. Lakini mwaka kama na huyu utakumbatia mwana. Mungu akujalie neema. Bugali tu kana kabuchungu kaleta majibu ya mahitaji yako. Mama usiwe mchoyo. Leo ushanje namna ya kuishi na watu ya Mungu. Usizarau mtu, juu mtu ni wa Mungu. Unaweza ona mtu nje au yeye ndani yake. Na usiweke mipaka juu ya mtu, juu mipaka ni ya Mungu. Tia virgile, usitie pwe. Mungu awabariki. Amen. Tuombe Mungu. Ambia mwenzako, tia virgile maisha yangu, usinitilie pwe. Atie mkato, asitie nukta. Juu maisha yako au yakufa hujaumbika. Benye Mungu akufanya mama uko naomba hivi maisha yako. Mungu wenyewe mie sikufikiaka, batoto yangu baifiki. Njoo kwa maita, usilaani batoto, usibaite maimbwa, usibaite manguruwe, usibaite makunguru, usibaite midomo ya bata. Kwa baita tu ba enfant chéri, prince ae, president uko pale. Marikia wangu uko ae pale. Watoto wako wapatie majina ya kubainua. Juu kinywa ya mzazi naoa watoto. Watoto viko maprome leo juu ya wazazi kubatupia maneno ya kubalaani. Tangu leo acha laani watoto yako. Hata angali mwizi kesho anaweza okoka. Hata iko kaaba kesho anaweza okoka. Muite tu Marikia wa nyumba, unaenda nangaika ae. We place, we president, uko nangaika mkiwanja ae. Unajimwanga mupombe we president wa hii jamaa. Mupele jina na Mungu natenda nyuma ile jina. Sema tuombe Mungu.
Mungu yu sehemu yangu, rafiki wangu mwema, katika safari yangu natembea nawe pamoja. Yesu we! Pamoja